And thank you for loving us. Thank you for loving us. Zameshaka mi maso. Shala ki masara benina sha. Yato soro mere kashi barani maya. Lima gasonda yande ni maya na. Nagotiri onge baba. Ware kanoko gya. Onge igana na nawe. We wa mwanya baba. Koro ya kwa ni ui. We wa mwanya baba. Ando ana moto. Toana moto baba. Toana moto. Mundo no aseje. Toana moto. Oh. Mundo no aga. Ruruke baba. Owe ge kano ge akwa. Owe da yo akwa. Kere gire roge akwa. Nede inde waku. Moda maki wadayu. Goro e akwa nera gotea. Quand la goda daia, tohana mundo, mundo no assente a baba, tohana mundo, ore ore aware, ira, onode, no guago tora, oinha aqua, na kiri, gere roge aqua. Wege kano gya kwa nada yo wangoro ya kwa muda maki wa kwa ngoro ya kwa nikuwe dago dada ya ba amukera gumo. Nariri kayuito amukera ngumo nariri niwekete korai akwa wega netuago dadaia netuako ampararia kai wa kwa kionga no ine kiare atheru ni twagutia ni twakogosha ni twagudadaya ni twatea retware aku ni twagosha retware aku we munene. Tohana mudu, mudu no asejie. Wege kano ge akwa, wele shoro akwa. Yore lorito, iho doke lorito. Kora akwa ne, mwada niwe mwaga. Kora akwa ne koe. Gora ya kwa nikuwe Wabaduga luru kaga Duhana moto Madono agaruruka Duhana mundu Gora ya kwa nikuenda Niwache kira wega baba Wete kira ngumenye Wete kirangu menye baba Sharagi manamo sara mandina ya babaria nukayabi Zaru makaria na matana Rupa sori maro saruga ni mashina bina na mayandi Zaru ma Zaru mingania Sarongi mazo maro marani mazo Rima kaya nusa ya ba Urina taya nusa ya makana ya
Zaruma Sharaka Mazima. Lima Sumana Kida Babina Naka Yangani Mayena. Oh, Masumana Kayandina Ma. Zatura Mashara Mikananina Shanae. Zakina Mapurana Takishinae Amesa. Basurina Natarum. Lima Sado Mikarin Masse. Tato Sharime Panoki. Zaminia Zori Matosa. Zeke la Pasodi Kishelapai. Zarambe Tariama. Lopekinia Takazisha Barona. Le mazia tonga ni marabe zaparo sharia matazo rimezalogani basoriata mekorazo melia kasebaro sharai limazo meketana lani mazia nakai ripazo masaro paraka lipendele mazo rakayanga mazitaraba Liparo Sharo Ganete la Bahaina Zarima Mazarima Shalama Elasaka Minana Shana Lipara Kasumi Matana Kasetili Kasumanayama Masoketana Mayande Zarima Posana Kana. My heart is open, Father, before you. In the name of Jesus, my mind is open, Lord, before you. Oh, Lord of all glory, my soul adores you. Oh, Lord. Oh Lord, oh Lord, my spirit says yes, Lord. I say yes to you, Lord. I say yes to your will. I say yes to your call. I yield to you. My God and my King, for you I was born, for you I live, in you I have life and I have my being. Worthy, worthy, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy. Lord is worthy, Lord is worthy, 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 worthy is the Lamb. Yarorina shari parakesa, zeni masoro pukani makatesh, maseli makabara, isong metalakasi namani, guide me. That I will not fall short of your grace. Lead me. Lead me. Lead me. That I will not depart from your truth. On my daily walk, open my eyes. Let me know your desire every day. Lord of all days. Daily. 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 That I may behold your beauty in your presence. That I may know you. That I may understand you. That I may come to the knowledge of truth. Oh Lord. That I be a vessel effective for you. Lord of all glory.
separated for you, set apart for you. My body is the temple of the Holy Ghost. All that you may dwell there, lean and rejoice, and carry on your mandate by my hand, Lord, in the glorious name of Jesus. Oh Lord, oh Lord, as a living sacrifice, my God and my King, that I will not depart from you, that I will not depart from your will, my Lord and my Father, in the name of Jesus, let my soul know your voice, let my spirit know the voice of the Lord, my Lord and my Father. Zinashaka mazusha haparasa saropaketa numaha sanbekela lopara zamilaki abahai samilatosha lopani tale kamilako soroba limeta nakaso baresh arantai. Oh, Lamikande, Mali Mazomara. Oh, Zameke Lakazo Matanana. Oh, remain. Azinashi. Azinashi. Zarami Lakisa. Matakanana. I cannot do without you. Suesi Mirawewe. Raya guina kuitachi buana. Raya guina kuitachi buana. Weutembe nami. Bana uniongoze. Raya guina kuitachi. Rafsi yangu inakulilia Bwana. Roho yangu inakulilia Baba. Moyo wangu nakuhitaji. Maisha yangu inakuhitaji. Mungu wa rehema, oh rehemu maisha yangu. Vani marabaisha. Salamina kaso buna yena. Salamina manene. Bazongi. Namak. Basimarosha. Matompa nilai. Oh. Oh. Oh, oh, ni nani kama wewe, nitakufananisha na nani, Baba unastahili, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Metamalaki, wewe ni mwema, mwanadamu ni nini, unamchali hivi. Sio wewe ningekuwa wapi mimi. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema
nane matere baba ngekuwa wapi mimi kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi umejawa na rehema Nehema tere Umechawa na rehema Na nehema tere Kama siyo wewe Ningekuwa wapi mimi Kama siyo wewe Ningekuwa wapi mimi Umejawa na rehema Na neema tele Umejawa na rehema Na neema tele Kama si neema yako Ningekuwa wapi mimi Kama si neema yako Ningekuwa wapi mimi Umejawa na rehema Na neema tele Umejawa na rehema Na neema tele Kama siyo wewe Ningekuwa wapi mimi Kama siyo wewe Ningekuwa wapi mimi Umejawa na rehema Na neema tele Umejawa na rehema Milele yote Milele yote Milele yote Baba unastahili Milele yote From the rising of the sun To the setting of the same In the name of the Lord is to be praised from generation to generation. For there is none like you, and no one like you, my Lord, in all the earth. What a father you are! What a father you are! Oh Lord, what a father you are! When do Hana Mutu? When do Hana Mutu? Satila Makapusila Bana Ushayama. Was Tahi Liwewe? Bwana wastahili wewe Bwana wastahili wewe Bwana kupokea utukufu Wastahili wewe Bwana Wastahili wewe Bwana Wastahili wewe Bwana Kupokea utu Wastahili wewe.
we lift your name. We lift your name. We love you. And you have done us well. Oh Lord. Thank you for our family. Thank you for our lives. Thank you for our children. Thank you for our jobs. Oh Lord. Thank you, my King, for KPC family. And Papa, we love you. Thank you for making us belong. Be our one another's burden. And you have done us well. Thank you for 2022, Lord. That our eyes have seen this year, Lord. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Fadhili zako zinadumu milele. Wewe ni mwema. Haulinganishwi. Wewe ni mwema. Hakika wewe ni mwema. Wewe ni wa ajabu. Hakika wewe ni mwema. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Ni asante kwa wokovu. Ni asante kwa wokovu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, tunashukuru kwa gharama uliyolipa ndio tupatikane katika ufalme wa Mungu. Eti tumefanyika makuhani. Mungu wangu. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Baba? Nakuwa wewe haufananishi. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nakupe wewe ufananishe. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nakupe wewe haufananishi.
kupana niche na nini Bwana. Nikupana niche na nini Bwana. Nikupana niche na nini Bwana. Na kumbe wewe afana niche. Moyo wangu nakupenda. Nafsi yangu inakupenda. Maisha yangu ya kutumainia wewe. Hakika wewe ni wa kweli. Hakika wewe ni wa kweli. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Umeheshimika sana mahara hapa Baba. Kusimama mbele zako katika jina la Yesu, kutangaza wewe ni wa kweli, na hakuna aliye kama wewe. Milele yote hakuna mwingine wa kuabudiwa, wa kutukuzwa. Hakika wewe ni jemedali mkuu, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Unastahili. Asante kwa kupenda Kenya. Baba asante. Bwana asante kwa kupenda nchi hii. Bwana tunakuabudu, asante. Umetutenda mema Mungu wangu kama taifa. Hakika tumeuona mkono wa Mungu. Nazo roho zetu zinakuabudu jioni ya leo. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Father, we lift your name in this place. In the name of Jesus. And we pray, my Father, as a family, as people set apart to serve you, as priests, that, Lord, we may walk blameless. By your grace, the desire and the cry of our heart is that we may please you daily, daily, daily. Enable our hearts and our spirit to hear you and to yield and to follow. And that, Lord, as living stones, we may offer spiritual sacrifices that are holy and acceptable to you. Make KPC to be a family of praise, where your name is praised from generation to generations with thanksgiving. Oh Lord, worshiping you, we pray that our spirits will be caught with your spirit in the inner chambers, in the depths, oh, that we may mount higher in our fellowship with God kind. My Lord and my Father, through your word, in the name of Jesus, in the name of Jesus, may our lives radiate you. Oh King, when we are seen the image of Christ as ambassadors, Lord, set us aside.
permit us to carry your grace and to carry your love and to carry your splendor. Oh, for you have given us this treasure in these earthly vessels. Lord, make us competent as ministers of the gospel. Elect us saints. Guide us. Guide us. Guide us. May our inclinations be towards pleasing you. That will not be self-seeking. Will not look at human gain. And will not use the gospel for our private agenda. But my King and my Lord, that it may be true, we have come to do your will. That you be pleased of us, to dwell among us, and to walk with us, to use us, and to anoint us for your work. Permit us to touch that which is thine. Kasibra no shalabini. Lobmana kaso bentalabarish. Makopara barosheteni mazora. O ritana mandeli kasida boraniarish. That we may dine at your table. O rinia maso bani kabani shadaya. Lift us in thy dwelling praise. My Father and my God, that we may have divine visitations in the realms of the Spirit. Let our ears, Father, hear your voice. Open our eyes, let us see. God of all grace, in our relationship with one another and with other spirits, Majesty, open our eyes. Make us your representatives, giving us the light word, giving us the light word. Lord, we love you. Lord, we love you. Give us length of days. Shield us from evil. Do not surrender us to the will of the wicked. Let them never have dominion over that which is holy. As your word is, there is a blessing in. Do not destroy. Father, I pray in the name of Jesus that your word will be true upon us. Touch not my anointed and do my prophet no harm. My Father and my God, that your presence dwell in us, that none of our children will beg for bread. Oh, that will not cry one day, why have you forsaken us? In the name of Jesus, we commit all to you. We commit all to you. Everything we are is about you. We love you. We worship you. The name of Jesus, we pray and give thanks. Why don't you celebrate the Master? Why don't you let him know you love him? Come on, celebrate him deeply. Why don't you tell him you love him? And you love him so much. Above all, above everything. Why don't you rejoice from the depth of your spirit? For the Lord has done you well. And the King of Kings has kept his word. Why don't you thank him? Why don't you crown him the king? Make him know you love him. And that he is worthy. And that your spirit loves him. Oh, blessed Lord, we thank you. Come on. Let him know you love him. And that you are proud that he is your God. Oh, hallelujah.
For the Lord is good, and his mercies are from everlasting to everlasting. Hey, and of his kingdom there is no end. Let him know you love him. Let him know you love him and you treasure him. The Lord is good. Oh, hallelujah. The Lord is good. Hallelujah. Woo. Hallelujah.